tunaomba serikali ifikirie madaktari kwa sababu madaktari wanakufanyia mambo mazuri. Sasa mimi nimepoteza kijana wangu kwa sababu ya mgomo wa madaktari, na kijana alipokuwa anamaliza next year tu. Ni blow kubwa sana nimepata, lakini madaktari wanapogoma serikali kama madaktari wanadai kuwapa haki yao. Sasa mtu kama huyo mimi nimeenda milele hapo kwa sababu ya mgomo wa madaktari. Sina mengi ya kusema. Mungu tu aliamtetee huyo kijana na aliye. Ni watu muhimu, na tunaona kuna pesa nyingi zinakwenda na serikali na zinaenda kwa BBI, itakwenda mambo ya siasa, na siasa hakuna mahali inatupeleka. Ndio ni siku ya muhimu sana wote sisi, lakini nasema kama huu kama madaktari na walimu na wengineo watu wanafanya kazi ya kusaidia raia ni muhimu kuliko mambo hii ya siasa. Tunachaguana kulingana na vile wanapenda mtu, sio kuletewa tu kuchagua kwa lazima. Na pesa nyingi kama bilioni 14 kutumika bure tu, haletewa tu kuchagua kwa lazima. Na pesa nyingi kama bilioni 14 kutumika bure tu, hakuna kitu. Tukiangalia bilioni 14, hii pesa mambo hii na madai ya madaktari ni pesa kidogo kuliko hizo nyingi zinatolewa kwa siasa, siasa ambayo hakisaidii chochote. Yangu ni hayo tu, serikali iangalie madaktari na iwatengeneze mambo yao vizuri, waendelee kuhudumia vizuri. Yeah.